How do we strengthen devolution? Na kwa sababu kuna katika sheria moja, wacha tu nichukue dakika kidogo niseme hii. Kuna sheria moja inaitwa Public Finance Management Act, PFM Act, ilipitishwa 2012. Na ilile bunge lilikuwa la muungano. Ile ilikuwa nusumkate ama nusumkeka. Walipitisha hiyo sheria. Na katika hiyo sheria, kwa sababu tayari tulikuwa tumepata katiba mpya, wakatenga kipengele moja ambacho kiliunda one very very important organ inaitwa IBEC, Intergovernmental Budget Economic Council, IBEC, Intergovernmental Budget Economic Council. Mwenyekiti wa hiyo council mnajua? Sheria, it is the Deputy President of the Republic of Kenya. Ni kina nani wanakuwa katika hiyo Intergovernmental Budget Council, Economic Council? Chairman, Deputy President, members, all 47 governors, all 47 CECs in charge of finance. CEC ni wale tunaita mawaziri, iko mawaziri wa mashinani. Wote wale wanasimamia mambo ya fedha katika county. Zote 47. The next cabinet secretary treasury. The next controller of budget. The next commission on revenue allocation. Kama kweli tuna haja ya kusaidia mwananchi wa kule chini, huyo tunaita mama boga, huyo tunaita wheelbarrow, sijui maana ni kitu gani. The place to do that decision is at the IBEC. Hiyo, that committee. So that hiyo committee ikisema ile hii pesa ndio itaenda kwa county governments, they have the authority and the power to say, lakini kuna pesa zingine hizi tunatoa ziende kwa kila county. Hizi hata governor hata huza hawezi kupeleka kwa maji, hawezi kupeleka kwa barabara. Hizi ni za kusaidia wafanyibiashara wale wadogo wadogo, wale wako chini. Alafu control of budget, kwa sababu wako kwa hiyo committee, anasema governor, hiyo pesa siwezi kuuza kama iende kusaidia mfanyikazi biashara wale ule mdogo kule huko mashinani. Hatuwezi toa hiyo pesa, itakaa hapo. Governor, utalia, utaziona pale, kwa sababu hizo huyo mama boga ndiye atasema itatumika kwa njia gani. Atapata msaada wake, kama ni mkopo atapata kutoka kupitia wapi? Hapo. If we are serious about strengthening devolution in this country, tuache kushinda tukiongea urongo hapa. Sijui hati tu iko mambo iko, sijui iko chini wapi. When you are the one who is chairing that committee, that powerful committee, we should be making this decision for the last 9 years and you have not done it. Unakuja kutuambia mambo mengine gani hapa? Surely. Kwani wa Kenya watu wameona kama tumepungukiwa na akili ama nini?